wanawe wanne katika eneo la Kayole Naivasha kwa kuwapa sumu, anaendelea kuzuiliwa na polisi. Hata hivyo, imebainika kwamba huenda alikuwa ameacha barua kabla ya kitendo hicho, akisema kilitokana na kuondolea laana za familia. Hisia za huzuni zimetanda katika nyuso za wakazi wa Naivasha baada ya kisa cha mama moja wa umri wa miaka 42 kudaiwa kuua wanawe wanne. Mama huyo ambaye tayari amekamatwa anashukiwa kuwaua kwa kuwapa sumu na kisha kuwafungia ndani ya chumba. Lakini sasa imebainika kwamba mama huyo alikuwa ameandika barua kabla ya mauaji hayo. Katika barua aliyoiacha nyumbani, mshukiwa huyo alisema kuwa aliwaua watoto wake ili kukatiza kizazi kutoka kwenye familia. Isitoshe, anasema katika barua hiyo kwamba alihisi uchungu mwingi kuwalea watoto hao katika hali ngumu ya maisha, na iwapo angekuwa na kazi ya mapato mazuri, hangetimiza kitendo cha unyama. Mama huyo aliendelea kusema kwa kuwa atajishtaki kwa maafisa wa polisi kwa madai ya mauaji ili alipie matendo yake maovu. Kulingana na ndugu yake Jackson Kimani, mama huyo alikuwa akifanya kazi na shirika lisilokuwa la kiserikali, ila akafutwa kazi miezi miwili iliyopita kutokana na janga la corona. Dadangu mkubwa ameua watoto wake. Hatujajua kiini chake ni nini, lakini ni kitu ambacho imetushtua sana. Tulikuwa tunafanya na yeye kazi, lakini sasa kuna tulikuwa tumesimama kidogo sababu ya hili janga la corona. Andrew Opio, ambaye ni jirani wa mama huyo, anasema kuwa watoto hao walikuwa wenye furaha siku kabla ya tukio hilo, ila alishikwa na wasiwasi kwani nyumba hiyo ilifungwa siku iliyofuata. Sisi kama jamii pia tulikuwa tunaongeleshana. Mama kama huyu labda alikosa mtu wa kumongelesha, alikosa labda mtu wa kuongea na yeye, na ndio maana mambo kama yanatokea. So si kama majirani tungeomba, kama tungekuwa ile ya mambo ya nyumba kumi iwekwe vizuri yenye, kama mtu yuko na shida anaweza ongea na mwenzake ili tuweze kujua shida ni nini. Nikiripotia runinga ya TV 47, jina langu ni Nanok Loren.